League Player of the Year, Michael Olunga, is settling in nicely in his new club in Sweden. The 21-year-old had received numerous offers from South African and Moroccan sides, but he chose Sweden because he believed that this particular route would lead to bigger playing prospects in Europe. Susan TV sports reporter Waiga Mora spoke to him on Skype, and here are the highlights of that interview. Michael Olunga recently signed a four-year deal with a Swedish club. Today, for the first time, we speak to him exclusively on Citizen TV about life in Sweden, football in Sweden, and Gor Mahia. Michael Olunga, mambo vipi? Poa sana, Moiga. Habari ya maisha huko Sweden? Maisha iko poa, si mbaya, tunangangana tu nayo. Kabaridi baridi kiasi yake, lakini tunashukuru tu God kwa life. Good to hear. Recently, your coach called you a complete striker. In fact, that's one of the big stories of the weekend. How does that make you feel, umefika Sweden juzi, and those are the kind of comments you're getting from your coach? Kwanza na thank to God kwa kukuja huku, alafu nikapata hiyo opportunity ya kusign for e-team. Ni one of the biggest team up around Stockholm, na kusema kweli coach amenisaidia sana. Which team do you support in England, Michael Olunga? Mina supporting Real Madrid, lakini ningependa kuchezea Arsenal. Tueleze kuhusu ile video ilienda viral on social media where you were talking directly to Arsene Wenger. Ulifanya hiyo video siku gani, na what was the thinking behind it? Hiyo video ni watu wa BBC walikuwa wananihoji during after season imeisha. So after season kuisha, watu wa BBC walikam kunihoji, so mi nika wakaniuliza tu, sahii ungepata chance ya kuongea na Arsene Wenger ungemwambia nini? Sasa nilieka kamera nikajirekod mwenyewe, waliniuliza like a question, sahii ungepata chance ya kuongea na Arsene Wenger ungemwambia nini? Nikasema tu nikasema tu na feel I'm the best player, na nikasema nimefunga certain number of goals, na nikipewa hiyo opportunity ntajaribu my level best ni form a good like ni reward his faith, na mi sikujua itamfikia, but kama ilifikia ni sawa. Kitu gani wewe umiss sana about Kenya? Of course from the food ushatuambia unaikosa sana. What else do you miss about Kenya? Hiyo weather kiasi, alafu food pia, na pia like my friends of course wenye wamekuwa na mimi, my family. But unajua ni cause venye nilitoka like ilikuwa not certain kama nenda kubaki ama siendi kubaki. Unajua ile venye walisikia sana nimesainiwa, so it was like when are you gonna come back, but niko sure hao pia wanaelewa. Well, you can catch the full interview this afternoon on Monday Football that starts at 1:30 p.m. We're coming to the end of the Power Breakfast news for this hour. Many thanks for joining us. Let's take a short commercial break and then we'll be right back. Good morning.